time is the best time. So let us not have that hard time to understand what God had for him. Otherwise, I'm going to nenda kufuatilia kama kulikuwa na chochote cha Hosea, maybe manager alikuwa na issues na yeye ama nini, nitafuatilia na tutawasiliana na coach na familia. Otherwise, thank you so much na ninasema pole. Pole kutoka kwa ofisi, najua chairman atawaambia. Pole kutoka kwa ofisi, asante sana. Kwa familia, majirani, watu wote wenye mmefika hapa, nataka kusema pole sana. Pole kutoka kwa wakimbiaji wote na all the stakeholders ya athletics family. Tuko na usuni sana. Mimi kwanza kama mwakilishi ya wanariadha. Naweza sema mimi personally ni kama sijakutana na Hosea face to face, lakini jina lake linasikika kila mahali. Na coach, I wish ungenieleza ya kuwa maybe the boy was suffering from anything else. So naomba sana familia na maybe marafiki zake. Ukisikia mkimbiaji tu wako na shida lolote, my phone is on 24/7. Kindly call me. Nimesaidia wengi. Hata hii issue ya Agnes yenye huyu mwenye aliuawa juzi, tulisaidia mahali tuliweza, lakini naye shetani ako na mpango zake. So ningependa kuomba ya kuwa tuvumilie wote, na Mungu pia alikuwa amepangia Hosea siku yake. What I msaliwa wa Lebanon. Najua wakimbiaji wengi 90% come from poor families. Mtu akidanganya mtoto tajiri anakimbia. Among them. I know how painful it is to run. Najua kukimbia sio kitu unaamka na kupika teke plangeni na kukimbia barabarani. Na wewe sio wasimu. Unajaribu kutoa shida ambayo iko dunia hii na hujasaidia wa familia yako. Ukiona mkimbiaji anakimbia, wewe cheka tu. Kimo chako kiko motoni. We run because we love running. We want to entertain people. Watu wafurahia na kutushangilia. That is one of the reason why we run. Tunakimbia pia ili mwili yetu ikae vizuri. Kaa tu ndee, unanona alafu kwenye nakuja. Unaanza kutusumbua, unakimbia kwa hospitali. Watu wafanye mazoezi. Hata sio kwenda ng'ambo, lakini fanya mazoezi yako ya kimwili. Ya tatu, tunakimbia ili tupate mali. Mekarenyenga kuja kuwe shamba kula kukimbia. He really sweat. Wakati mwingine hata pengine anaenda njiani anakimbia mpaka anaendesha, anatapika damu. But that is our work. Yani tulikuja dunia hii kufanya nini? Tulikufanya kazi. Na hiyo ni kazi nyingine. Lakini tusisa. Hata hii haitie na liwa mtu. Wewe unaoa mtu si yeye atakufa tu, hata huo mapema si atakufa tu. Na wewe mwenye unaoa mtu, wewe utabaki milele. You will also die. So why? Uchukue maisha ya mtu ama uchukue yako? Ajie Mwenyezi Mungu. Umeona hapa imeandikwa ya kwamba na kama familia tunaweza kususpect ya kwamba mmoja ya mambo ambayo imemfanya marehemu kufa imepangiwa pia na athletic Kenya. Kwa upande wa malipo, sijui malipo, kuna mambo kama hayo. Ya pili ni kwamba mahali ambayo marehemu amekuwa akikaa kule Iten, tungeomba athletic Kenya watusaidie tuweze kujua vizuri huyu ndugu wetu huwa amekuwa akiishi pale, kama pia kuna mali yake imeenda huko, na pia kama kuna mtu anamdai sehemu ile.
kusikia vile alikuwa na complain kule iteni na sasa tumesikia maneno mengine. Naomba madam ukifika Nairobi letea kikao mzungumze, sio hii peke yake, nafikiri kuna shida kule iteni tayari tunangojea kuweka mwingine tena ambaye aliji aliua na bwana yake na hatujui kitu gani. Kwa hivyo kwa haya majaji naona wakimbiaji wengi, lakini bila niliposikia amejiunga, hiyo ilikuwa usuni kwangu. Nasema pale pona mama, pona mzee, hata majirani, nasema pole. Kile tu nimesikia mengi, naomba tu at least representative uchukui maneno kwa umuhimu. Region kusema ya kwamba tumeleta risala zetu za rambirambi kwa mwenda zake ambaye ilikuwa ni jamii ya athletic fraternity, kwa mjane na watoto twasema makiwa kwenu kwa piko hili, kwa piko ambalo imekumba hii familia, kwa sababu hii ni siku ya mwisho ya kumheshimu. Tenda kutambua speaker wa kaunti ya Misabili Koskei na all officials ambao wako hapa. Juzi tulikuwa hapa tukifanya harambe kuona ya kwamba mwenzetu huyu anapewa ile heshima ambayo anastahili. Najua kwamba katika kaunti hii ya West Pokot ni mmoja ambaye ameweka jina, marehemu ni mmoja wapo ambaye ameweka jina mbali tu na West Pokot na taifa hili juu, ni mwenda zake marehemu Hosea Macharinyani. Katika kaunti ya West Pokot hatutasahau kutambua baadhi ya wale waliweza kuchangia kuinua hadhi ya riadha katika sehemu hii, tukianza na marehemu Steven Chelimo ambaye alikuwa mwalimu katika government school sikizi inaitwa The Kapenguria, marehemu Thomas Saisi, marehemu Samson Kimondwa na sasa huyu. Niliposikia mtu wa kwanza kuniambia alikuwa ni Moses Kitanui, akaniambia umesikia ni nini imefanyika kwa Hosea Macharinyani. Sasa hiyo ikanikumbusha mambo, jambo ambalo aliniambia nilipokuwa iteni, nikakutana na yeye amekaa kwa ile affirmative ile wanapigia kiatu rangi, walikuwa wanariadha wanne, wale wanariadha watatu walikuwa ni wa Marakwet na yeye Yaweni Pokot. Sasa mimi nikakuja nikafanya utani, nikamwambia mnaweka amani ya Marakwet na Pokot ama mnataka kuleta uhasama? Hiyo ndio vile niliwaambia. Basi wakati tulikuwa tukiongea, Macharinyani akashuka akaniambia, akanifikisha alafu akaniambia, nikaambia nenda, nimeisha njaa, nataka tuende hoteli hapo tukale. Tukaenda na yeye kwa hoteli, mimi nikaitisha ile nilitisha, yeye akaitisha yake na akauliza yule mtu, mmeweka Royco ama ina size? Wale wakasema hapana. Basi kaitisha yake na tukazungumza naye, akaniambia wanataka kutengeneza program na unitafutie manager huyo ambaye nimekuwa naye hajanipatia resi kwa muda mrefu, na akaniambia nilikuwa na mambo ningependa kuzungumza na wewe. Nikaambia nini? Nikaambia wewe tufunge shule alafu ndio kutafuta. Nilipomaliza kuongea na yeye, nikapigia mwenyekiti wa Notre, nikamwambia nimekutana na Hosea. Wakimbiaji wanapigia changamoto mingi sana. Moja amesema moja.
Richard amesema wote kuna watu naitwa Shalom. Shalom ni wale watu wanalete 50% and 50% faida kwa pesa yake. Ukipatia 10,000 unarudisha 10,000 ya damu. Watu ndio wote wamekufia hapo. Na wanaumia kabisa, hawa wakimbiaji wanaumia kabisa. Hata tegeto pipa Mungu akajindona, hata yeye mwenyewe alikuwa amemsifu hiyo ni kazi yangu ajamusi. Kuna vijio mmeleza huyu, kama kuna deni yake itabidi alipe. Hiyo haina shortcut, hiyo ni kazi yetu kama Ekeri tutafuatilia. Ya pili, kama kuna deni iko kule Ekeri, deni iko kwa region yangu. Na mimi naenda Iten next week na huyu PR wangu, tuko na mbio tarehe 3, tutapata kama kuna deni akonayo huko. Alafu ndio angalia hapo kama issue nani atapeana hiyo information. Ni business na vile alipumzishwa kidogo angeenda huko kusema. Sasa sijui nani atambia hii department na mambo na cost hii. Sababu pia mmoja anasema hapo kwa wakati ya I'm going to make it.